Mambo vipi? Karibu sana MPG Forex. Jina langu naitwa Jobson Edward. Na leo nataka nikufundishe juu ya data muhimu sana wewe kama trader unatakiwa kuifahamu. Video iliyopita nilikufundisha juu ya retail sentiment data. Tukaona kwamba zile ni aina ya data ambazo zinatuonyesha mikataba ya retail trader au inatuonyesha position za retail trader kama wameenda long au wameenda short. Sasa leo nipo na kipengele tofauti kidogo. Leo tunazungumzia COT data. Sasa COT report ni kitu gani? Hii imefupishwa COT data au COT report, lakini ni commitment of traders. Commitment of trader. Sasa nini maana ya commitment of trader? Commitment of trader hii ni publication ambayo inatolewa kila wiki, ambayo inaonyesha aggregate holding au position mbalimbali za our participants wakubwa kwa wadogo ambao wana participate kwenye US future market. Na hii publication huwa inakuwa released Friday, kila Ijumaa inakuwa released, lakini ripoti yenyewe inakusanywa siku ya Jumanne katika wiki hiyo hiyo. Kwa hiyo katika wiki moja Jumanne ripoti inakusanywa, lakini inaenda kuachiwa Ijumaa. Inaitwa commitment of trader au COT report. Ni commitment of trader ambao hii inaonyesha namna jinsi mikataba ya hawa participants wa kwenye soko la future market participants mikataba yao wameiweka wapi. Na hii ni kwa sababu ya regulation. Kuna body ambayo inaitwa Commodity Future Trading Commission au kwa kifupi CFTC. Hii body ndo inafanya regulation, inafanya regulation zidi ya manipulation na inafanya regulation zidi ya udanganyifu wa aina yoyote ile kwenye trading. Kwa hiyo hii ndo inawataka au inawalazimisha hawa traders wakubwa kwa wadogo waweze kuonyesha ripoti yao juu ya trade walizozifanya ndani ya wiki husika. Kwa hiyo watatakiwa wawasilishe ripoti katika body juu ya trade walizochukua, kama wamebuy au wamesell, ili kuleta transparent kwenye industry, ili kuleta usawa na kuzuia watu wasipoteze pesa. Kwa hiyo hiyo body ambayo ni Commodity Future Trading Commission ndio inayofanya hiyo regulation katika nchi ya Marekani. Kwa hiyo hii commitment of trader ni ripoti muhimu sana, kama nilivyokuambia, inatolewa kila Ijumaa. Actually inakusanywa Jumanne, lakini inaachiwa kila Ijumaa, na ni ripoti muhimu sana ambayo utatakiwa pia uwe unaifuatilia. Na lazima ujue kwenye trading mentors wengi huwa wana concentrate kuwafundisha watu juu ya technical analysis. Unajikuta unafuata technical analysis lakini bado unafeli. Unafuata technical analysis vizuri, lakini bado unajikuta bei inaenda tofauti na wewe, au unatolewa nje ya market alafu bei ndio inaenda upande wako. Kwa hiyo vitu kama hizi ni small details ambazo trader unatakiwa uwe nazo na uzijue, na ujue sehemu pa kuzipata, ili kabla hujatengeneza trade yako unakuwa unajua kwamba lazima nizingatie kitu hichi. Hiyo ndo tunaita age. Unatengeneza age yako, unatengeneza, tunasema, mfumo wako. Unaona, ukishatengeneza mfumo wako, ina maana lazima mfumo wako huo unazingatia vitu mbalimbali, vitu tofauti. Ndio kama hivi ninavyokuambia sasa, hii ni COT data report ambayo unatakiwa ujue umuhimu wake na ni jinsi gani inafanya kazi. Na hii data ilianza katika kitengo chao cha mambo ya kilimo. Ilianza tangu miaka 1924 Marekani huko. Ikaja wakaidevelop, ikaja kuingia kwenye mambo ya trading. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tumeshaelewa maana yenyewe ya hiyo COT report, nataka twende tukaangalie aina mbalimbali za hiyo data. Kuna aina kama 2 au 3. Kuna aina ya kwanza kabisa ambayo inafahamika kama legacy. Hii legacy inaonyesha ni aina ya yani breakdown, au tunasema zile position au mikataba ambayo ipo zaidi ya 20. Kwa hiyo legacy tunasema kwamba ni ile mikataba ikiwa zaidi ya 20 ambayo itaonyesha kama ni imeenda long au imeenda short ya hawa participants wakubwa. Yote inakuwa inaonyeshwa. Ndio hiyo ripoti ikitolewa namna hiyo inaitwa legacy, ambayo itaonyesha hizi contract zaidi ya 20 za hawa major trader. Kwa hiyo hii inakuwa ni simply inaonyesha
kama commodity kama ni imeenda short au imeenda long, kwa sababu yenyewe ripoti inavyotoka inakuwa ni kuna jedwali au tunasema kama table ambayo itaonyesha kwamba long, short, labda spread, inaonyesha vitu mbalimbali pale. Kwa hiyo unakuwa unasoma, unaangalia, unaona ni traders wengi wameenda long au trader wengi wameenda short, unakuwa unapata picha fulani. Alafu kuna aina nyingine pia ya hii COT report inafahamika kama supplemental. Hii supplemental inaonyesha aina ya mikataba ambayo ni katika sekta ya kilimo. Sasa kama nilivyokugusia kwamba hii ripoti ili wazo lilizaliwa katika sekta ya kilimo katika nchi ya Marekani, na mwanzo kabisa ripoti ilianza kutolewa katika sekta ya kilimo katika nchi ya Marekani, lakini baadaye ndio ikaenea hadi katika sekta nyingine. Kwa hiyo hii supplemental inaonyesha katika mikataba ya trading kwenye sekta ya kilimo. Kumbuka kwamba kuna commodity ambazo zinakuwa traded ambazo nyingine zipo katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo katika hiyo mikataba itaonyesha kwamba trader wameenda long au wameenda short katika sekta hiyo ya kilimo, na hiyo ripoti hiyo ndio itafahamika kama supplemental. Alafu kuna disaggregated. Hii ni aina ya ripoti ambayo inatuonyesha kwamba ina provide yani explanation deep zaidi ya market participants juu ya, tunasema kwamba nashindwa kutumia lugha nzuri ya Kiswahili, lakini kwa kifupi tunasema kwamba hii inaonyesha commercial trader, producers, merchants, processor, wote hawa inaonyesha mikataba yao. Sasa kwa sababu kwenye trading tunasema kwamba kuna participants wengi sana na kuna aina ya trading za aina tofauti nyingi sana. Kwa hiyo hii disaggregated yenyewe inadili na, tunasema kwamba non commercial participants wanakuwa ndani yake kunakuwa kuna producers, merchants pamoja na processor. Kwa hiyo pia ni ripoti ambayo ikitolewa inaonyesha sasa hao watu wamefanya nini, aidha wameenda long au wameenda short juu ya commodity fulani au juu ya kitu fulani ambacho kinakuwa traded. Inaweza ikawa labda ni index au commodity. Kwa hiyo hii ni COT data report. Sasa kwa sababu tumeshaielewa, twende tukaangalie ni wapi tunaweza tukaipata hii COT report. Sasa ukitaka kuipata hii COT report, simple, nenda kwenye Google alafu andika COT report. Nadhani website ya kwanza kabisa hii hapa inaonekana hapa, Commitment of Traders. Hii website ya kwanza kabisa unayoiona hapa, basi utaiclick, hiyo ndio itakupeleka sasa kwenye website yenyewe ya ile regulation ambayo nilikwambia inafahamika kama Commodity Future Trading Commission. Hii ni regulation board ya Marekani ambayo ina regulate haya mambo ya trading au hii sector ya trading. Kwa hiyo hawa ndo wanawataka hawa participants wakubwa kwa wadogo wanao participate kwenye biashara ya trading wawe transparent, wawe na uwazi, wanachokifanya wakionyesha, watoe hiyo report, waonyeshe kwa umma ili kuwe na uwazi juu ya hii biashara ya forex. Kumbuka kama nilivyokuambia, 99% ya trader wanapoteza pesa kwenye masoko ya forex. Kwa hiyo ndio maana hii bodi ikatengenezwa ili kuleta usawa na kuleta uwazi na transparent na kuondoa manipulation, kuzuia manipulation. Kazi ya hii bodi ni kupambana na manipulation. Ndio maana inawataka participants ambao wana participate kwenye masoko ya forex wawe na uwazi, waonyeshe ile tunasema ile commitment yao. Ndio maana hii report yenyewe inaitwa Commitment of Trade. Waonyeshe commitment yao kwamba walichokifanya ni nini ndani ya wiki husika. Kama wiki hii wamebuy commodity fulani, basi waonyeshe kwamba wamebuy kwa kiasi fulani. Alafu hiyo report ndio inakuja inachanganywa kwa pamoja na bodi, alafu inaachiwa kila Ijumaa. Itakusanywa Jumanne, itaachiwa Ijumaa. Kwa hiyo utaipata wapi? Utaipata hapa kwenye website official kabisa ya Commodity Future Trading Commission. Kama unavyoiona hii kwa kifupi ni cftc.government. Hii hapa ni website official kabisa ya bodi hiyo ya Marekani. Kwa ukija hapa utaangalia kama unavyoweza kuona, utasoma lakini unaona hapo the Commodity Future Trading Commission or CFTC publishes the commitment of traders to help the public understand market dynamics. Specifically, the COT report provide breakdown of each Tuesday's open interest of future and option on future markets, in which 20 or more trader hold a position equal
to or above the reporting level established by CFTC. Kwa hiyo wewe mwenyewe utajiongeza hapo, utasoma vitu vingine ili uweze kuelewa zaidi na kuweza kujua kwamba inafanya vitu gani. Of course kuna vitu vingi wewe mwenyewe utasoma ili ujue. Mimi nimekupa sehemu ambapo utaweza kuzipata hizo data, lakini the rest utafanya wewe mwenyewe, kwa sababu wewe mwenyewe ndo unatakiwa uwe responsible kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo hapa ndo utakuja kuzipata hizo data zenyewe, na unaweza ukaona namna jinsi ya kuzisoma. Kila kitu wameelewesha hapa. Ukija tu wewe mwenyewe ni kuhakikisha unajifunza, unasoma jinsi ya kujua jinsi gani. Na unaweza kuona hapo kuna types, kama unaweza kuona legacy kama nilivyokuambia, supplemental, disaggregated, unaona, na kuna nyingine hii traders in financial future, hizo hapo derivative stocks, unaona. Kwa hiyo hii ni sehemu muhimu sana ambapo mimi ndo huwa nakuja pia kuchukua madini mengine kabla sijachukua trade yangu. Lazima nije kwenye hii website, nije nihakikishe kwamba pair fulani au commodity fulani ninayo trade uelekeo wake upoje ndani ya wiki husika. Lazima nitajua kwanza nitakusanya data za retail trader kwa kuangalia kwamba retail trader sentiment zinaelekea wapi, alafu kisha nitakuja kujumlisha na hii COT report au commitment of traders report. Pia hii inakupa uelekeo kwamba sasa matrader wakubwa kwa wadogo wametrade vipi katika masoko haya ya future, wametrade vipi, wameenda long au wameenda short. Alafu baada ya hapo sasa ndo utakuja kwenye technical analysis, unakuja sasa kwenda kutafuta entry huku ukiwa tayari una uelekeo, ukiwa tayari una vision fulani ambayo umetoka nayo kwenye hizi sehemu. Kwa hiyo mimi nikukumbushe tu wewe retail trader kwamba usiwe ukakazania technical analysis. Technical analysis hakuna tatizo juu ya technical analysis. Technical analysis ni techniques nzuri ambazo ukijifunza zinaleta matokeo, lakini technical analysis inatakiwa uiambatanishe na vitu vingine, unatakiwa uijumlishie na vitu vingine. Hapo ndo technical analysis ita make sense kwako. Lakini ukienda technical analysis ukaifanya technical analysis peke yake, maana yake ni sawa yani unatembea kwenye bahari ambayo hujui unaelekea wapi. Kwa sababu technical analysis huwa inakuwa influenced, ile inatuonyesha tu uelekeo wa bei na uelekeo wa mawazo ya trader, wanawaza nini juu ya pair fulani au pair hiyo unayoitrade. Lakini ile vision kubwa au ile big picture tunaipata kwenye vyanzo tofauti tofauti, ambapo tunakusanya data tofauti tofauti. Tunazingatia hivi vitu, COT report, tunazingatia commitment of trader, tunazingatia retail trader sentiment, lakini pia tunazingatia vitu kama news. Hivyo vitu vyote tunaviweka kwenye consideration, alafu ndo tunaingia kwenye market, tunaenda sasa kuanza kuattack technical analysis. Hapo ndo utakuwa professional trader na utakuwa unafanya analysis ukiwa unajua unafanya kitu gani. Kwa hiyo nadhani utakuwa umepata kitu na utakuwa umeelewa kwamba hizi data ni muhimu na ni wapi pa kuzipata. Kwa hiyo all in all, I wish you all the best and God bless your house.